Hey Lion. Nasemaje ndugu? Hey Joe bana mkoro. Nasemaje? Anapigia ngo hata man. Hey wewe unasema wewe na yeye anaona mzee wako wangu. Gori? Hey anakuambia alikuwa ametupigia amse. Hiyo kitu nadai ni kweli jujana. Buda. Buda wa maana amekuja na ngoko. Eh. So, jana, after Kiroma, nilikuwa nimevaa mangolo. Nazikimatuma 18. Buda bila kwambia mimi ya Kiroma. Madrid. Kama unalanga poa, unaambia Kiroma sindo Buda. So nikamwambia Buda wangu cheki. Nini? Kabla ya Kiroma itabidi tutoke bibi bandani. Eh. Ira dango. Eh layo. Eh. Eh rien. Rien. Nasema. Check it.